Hili ni swali pia lingine ambalo liliulizwa na Faraja kutoka Ohio, USA, na mimi nimeamua kulijibu kwa kulitengenezea somo hili ambalo litamsaidia. Hii video inatakiwa iende mbele, tunaita heartbeat effect. Moyo unavodunda vile tik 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 kwenda mbele, ndio hii video inatakiwa iende mbele hivyo. Kitu cha kwanza, unaenda kwenye project hapa, unaenda hapa kwenye new item, unasema new adjustment layer. Unatengeneza adjustment layer, unaichukua ile adjustment layer unaiweka juu ya kipande chako cha video. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, unaenda kwenye effect. Nitakwenda haraka. Chukua effect inaitwa transform. Chukua effect inaitwa, ipo ndani ya folder inaitwa distort. Transform unaichukua unaiweka kwenye adjustment layer. Baada ya kufanya hivyo ndugu zangu, unachotakiwa nenda kwenye hapa kwenye effect control. Effect control inatumika sana huku. Nenda kwenye effect control, ibonyeze clip husika, alafu tuje hapa katika scale. Tubonyeze chiki toggle animation. Hapa scale ya kwanza tuseme ni 105. Scale ya kwanza hiyo. Tumesha kibonyeza hicho. Tusogee hatua mbili. Tuje hapa. Tusogee 1, 2, frame 2, alafu tuje tuseme tuje tuweke 110 hapa. 110. Hiyo ni 110 Alafu baada ya hapo tukishaweka 110 tusogee tena frame 2 tena 1, 2. Tuseme tuweke tena ngapi? 100. Umeona? Kwa hiyo maana yake kitakachokuja kutokea ni kitu gani? Hii video yetu itakuwa imezoom mbele kwa, imeanza na hapo iko 100. Baada hapo tuje katika shutter angle. Kwenye transform, I'm very sorry. Tulichokifanya, I'm very very sorry. Tulichokifanya tulicheza na scale ambazo sio zenyewe. Tuje kwenye scale ya transform, tu paste hapo. Tuje tu paste hapa. Tu paste, no, bado imetuzingua. Tuanze upya hapa, tuseme scale hapa kwenye transform, sio ile scale ya juu, ni ile scale ya transform. I'm very sorry. Hapa tulisema cha kwanza tunaandika 105. 105. Baada ya hapo tumesema tunaenda hatua 2, 1, 2, alafu tunaenda 100 na ngapi? 110. 10. Alafu baada ya hapo tunaenda hatua 2 tena, 1, 2, alafu tunaenda ngapi? Transform ni 110. Very sorry. 105. Turudi hapa nyuma. Hapo ilikuwa 105. 1, 2, 110. Hapa tuna frame ngapi? Yeah. I'm very sorry.
hichi kitu kinahitaji userious na uone namna gani nafanyika. Tunaanza hapa. For the first time, baada ya kuweka hapo, tumesema 105. Tunaenda frame 2, 1 2. Yeah. 1 2, alafu tunaweka ngapi? 110. 10 10. Baada ya hapo tunaenda frame 2 tena, 1 2, tunasema 100. Ya, kuna scale hapa katika tumeikosea. 1 2. Hapa itakuwa tuweke 110 yenyewe kwa kupitia hii 118 10 hapo. Kwa hiyo utaona inagonga hivyo. Kwa hiyo the idea ni hiyo. Kwa hiyo unaanza na 100, unaweka 105, unaweka 110, alafu 100. Baada hapo unakuja hapa, unasema use composition shutter angle hapa. Unatoa hiyo tick. Baada hapo effect yako inakuwa imeiva kama hivyo. Ukifanya utaona